biblically speaking, sasa kuongea kibiblia, the number 9 in the Bible, nambari 9 kwa Biblia, it stands for, if you are writing, you better write down, kama unaandika ni vyema uandike, it stands for finality, inaongea kuhusu tamati ama ukamilifu, tamatisha, tamatisha kabisa, finality, kule kutamatisha. It also speaks of judgment, inaongea kuhusu hukumu pia, especially when judging a person and his works, hasa wakati unahukumu mtu na kazi zake. It is also used to define the perfect move of God. Pia inatumiwa kuelezea kule kutembea kwa uwezo wa Mungu. I repeat again. Ninarudia tena. In the Bible, kwa Biblia, number 9, nambari 9, it stands for finality, inaongea kuhusu kutamatisha, it also speaks of judgment, inaongea kuhusu hukumu, it also speaks of perfect move of God. Inaongea pia kuhusu ile kutembea kwa ukamilifu kwa Mungu. You remember number 9 is the last digit in the alphabetical order. Unakumbuka kwamba namba 9 ndio ya mwisho katika zile namba za kuhesabu. In the alphabetical order we have 0. Tuko na hiyo 0. 1 2 3 4. 1 2 3. And 9, na 9 is the last digit. Inasimama pale mwisho. So if you want to have any other figure, you add within that scale, but 9 is the last digit. Kwa hivyo kama unataka kuwa na figure ingine, uongeze herufi ingine, namba ingine hapo. So 9, kwa hivyo 9, it stands for finality. Inasimamia kutamatisha. It stands for judgment. Inasimamia hukumu. It stands for the perfect move of God. Inasimamia kule kutembea kukamilifu kwa Mungu. Hallelujah. Hallelujah. It also talks of divine completeness. Pia inaongea kuhusu kutimilika kwa mambo ya kiungu. In the Bible, kwa Biblia, it is talked to when referring to Jesus as the Son of Man. Inapoongea kuhusu Yesu, anaongelewa kama mwana wa mtu. Jesus the Son of Man. Yesu mwana wa mwanadamu. You remember Jesus was the Son of God? Unakumbuka Yesu alikuwa mwana wa Mungu. But he was also referred to in the Bible as the Son of Man. Lakini anakiriwa kwa Biblia kama mwana wa Adamu. And he's defeated the devil not as the Son of God, but he defeated the devil as the Son of Man. Na akumshinda shetani akiwa mwana wa Mungu, bali akiwa mwana wa mtu. And that is what is written in John chapter 5. Na hiyo imeandikwa katika Yohana 5. Verse number 26, 27. Mstari 26 na 27. For as the Father has life in himself, kama vile baba ako na uhai ndani yake, so he has granted the Son to have life. Kwa hivyo amemjalia mwana kuwa na uzima. Verse number 27. And he has given him authority. Na amempa mamlaka to execute judgment, ili aweze kutekeleza hukumu, because he is the Son of Man. Kwa sababu yeye ni mwana wa Adamu. Please read it on your screen. 1, 2, 3. And he has given him and has given him authority to execute judgment, because he is the Son of Man. And Jesus defeated Satan as the Son of Man. And he is referred to with this context. I don't want to get to the many of the details. You remember Jesus died on the cross at the 9th hour? You remember Peter and John, Acts chapter 2, they were going to the temple to pray at the 9th hour. Je, unakumbuka Yohana na Petro walikuwa naenda hekaruni saa 9? You remember in Acts chapter 9, Cornelius was in his house praying at the 9th hour. Unakumbuka katika Matendo 9 ya kwamba Cornelius alikuwa katika nyumba yake akiomba saa 9? It is about finality. Inahusu tamati. It is about judgment, an hour of the perfect move of God. Inaongea kuhusu ukamilifu wa kutembea kwa Mungu. Now Jesus, Yesu, had to die at that 9th hour. Lazima angekufa saa 9. Because I have said, maana nimesema, number 9 stands for perfect move of God. Sababu nimesema namba 9 inasimamia kutembea kwa ukamilifu kwa Mungu. How many are with me until now? Blessed be the holy name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Now do you remember in Luke 17:17? Unakumbuka katika Luka 17:17? 10 lepers came to Jesus. Wale ukoma 9 walikuja kwa Yesu. No, 10. 10 walikuja kwa Yesu. Lead with me 1 2 3. And Jesus answering, yes, said, were there not 10 cleansed? Where are the 9? You remember they came 10? All of them, they were told to go and show themselves to the priest. And as they were going, they realized they were healed. Na walipoenda wakatambua wamepona. Only one came back. Ni moja tu alirejea. So Jesus is asking. Kwa hivyo Yesu anauliza. Weren't all the 10 cleansed? Si wote 10 waliponywa. Where are the 9? Je, wale 9 wako wapi? In other words, kwa maneno mengine, you need to understand, lazima uelewe, that it, the number 9, ya kwamba namba 9, it stands for a season, inasimamia majira, of spiritual warfare, ya vita vya kiroho, so that you may not lose your blessing, ili usipoteze baraka yako, that you have worked tirelessly to receive, ambayo umeifanyia kazi kwa ugumu, and that you are expecting to get, na unatarajia uipate. Now I will show you openly. Nitawadhirishia wazi. Bwana asifiwe. Amen. How many are with me? Ni wangapi mna mimi? How many are with me? How many are with me? Let me see by your hand if you are with me. Kwa mkono wako. The gestation period for a human being is 9 months. Sasa ile wakati wa kubeba mimba kwa mwanadamu ni miezi 9. At the 9 months, baada ya miezi 9, you know as well as I do. Wewe unajua kama vile nafahamu. The baby must be born. Lazima mtoto asaliwe. Why? Kwa nini? Number 9. Number 9. It stands for finality. Inasimamia utimirifu. It stands for the perfect move of God. Inasimamia kule utembea kwa Mungu kwa ukamilifu. Unfortunately, it also stands for judgment. Na kwa bahati mbaya inasimamia hukumu pia. Bwana asifiwe. Hallelujah. Any time after 9 months, kila wakati baada ya miezi 9, a pregnant woman would go to the maternity. Mwanamke aliyemjamzito ataenda mahali pa kusaa. You will meet many of them. Utakutana nao. Some of them came there 2 weeks ago. Wengine walikuja wiki mbili zimepita. They are just waiting. Wanangoja pale. Others came a week ago. Wengine walikuja juma moja. Others came last night. Wengine ni jana usiku. But by the morning they have had their baby. Lakini asubuhi wamejifungua mtoto. And others are asking, why am I been here so long? Others are coming and getting their babies and they are going. Na wengine wanauliza mbona wengine walikuja jana na wamejifungua na mimi nimekaa hapa muda mrefu. And in that place, it is no joke. Na hiyo mahali sio mchezo. It is a place of bringing forth. Hiyo ni mahali pa kuhusika. No, bringing forth. Yale ya kusaa. Kuzalisha. To bring life. Kulete usima. Releasing life. Kuachiria usima. And it comes with warfare. Na inakuja na vita. Believe you me, it comes with warfare. Inakuja na vita. Inakuwa ni vita. Vita. Bwana asifiwe. Si ni kweli wadada? Wadada. Wadada Bwana asifiwe peke yao? Wadada. Bwana asifiwe. Unajua tunapenda sana kuongea mambo ya wadada. Yeah, but we don't know what they did really according. Tunaonanga tu, tunaonanga tu. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Amen. The number 9. Nambari 9. In the Bible. Kwa Biblia. It stands for finality. Inasimamia tamati. It stands number 2 for judgment. Inasimamia ya pili hukumu. Number 3, it stands for the perfect move of God. Na ya tatu inasimamia kule kutembea kwa ukamilifu wa Mungu. Are you with me? Je, uko na mimi? Now, let me show you a very interesting case in the Bible and we are done. Wacha niwaonyeshe tukio la kufutia kwa Biblia na tuwe tumemalizia. In the book of Haggai. Katika kitabu cha Haggai. Let's go there. Twende pale. The book of Haggai. Haggai. Chapter number 2. Sura yake ya pili. Let us start first number 7, please. Tuanzie mstari wa 7. It says. Inasema. And I will shake all the nations.
so that the treasures of all nations shall come in, and I will fill this my house with the gold. Please, let's read together so that we can understand what you are reading. Read with me. And I will shake all the nations, and the desires of all the nations shall come. And I will fill this house with the glory, says the Lord. Go to verse number 8. The silver is mine, and the gold is mine, says the Lord of hosts. Verse number 10. In the 24th day of the 9th month, in the second year of Darius, came the word of the Lord by Haggai the prophet, saying, go to verse number 11. Thus says the Lord of hosts, ask now the priests concerning the law, saying, go to verse number 20. Verse number 20, please, very fast. And again, the word of the Lord came unto Haggai in the 24th day of the month, saying, verse number 21, 22, 23, very fast. Speak the Zerubbabel, governor of Judah, saying, I will shake the heavens and the earth, and I will overthrow the thrones of kingdoms, and I will destroy the strength of the kingdoms of the heathen, and I will overthrow the chariots and those that ride in them, and the horses and their riders shall come down, everyone by the sword of his brother. Go to the verse. In that day, says the Lord of hosts, will I take thee, O Zerubbabel, my servant, the son of Shealtiel, says the Lord, and I will make thee as a signet, for I have chosen you, says the Lord of hosts. Watch Ikaya hapo your verse. Anytime you hear the word, the Bible talking of the Lord of hosts. Kila wakati unasikia Biblia ikiongea kuhusu Bwana wa majeshi. It is speaking of God as the man of war. Inasungumzia Mungu wa vita. Name the Lord of hosts. Sasa ilo jina Mungu wa majeshi. Is the word Jehovah Sabaoth. Sabaoth. The Lord of war. Yule Mungu wa vita. Jehovah Sabaoth. Bwana Sabaoth. Everybody say Jehovah Sabaoth. Jehovah Sabaoth. Say the Lord of hosts. Bwana wa majeshi. Bwana sifiwe. Amen. And that is the word that is used in this part of the Bible. Na hii ndio neno linatumiwa katika sehemu ya Biblia hii. If you start from where we began in verse number 7. Ukianzia mahali tulianzia mstari wa 7. It says, I am about to shake the heavens and the earth. Niko karibu kutingisa mbingu na nchi. So that the treasure of the nations shall come in. Ili asina ya mataifa ikuje. And I will fill this my house with the glory. Na nitajaza hii nyumba yangu na utukufu. Says the Lord of hosts. Asema Bwana wa majeshi. He says the Lord, the man of war. Asema Bwana Mungu wa vita. Now, stop and let me give you the background. Wacha niwaeleze kile kinatendeka. The children of Israel have just come from captivity. Wana wa Israeli wametoka katika umateka. They are trying to settle down back in their land. Wanajaribu ili watulie kwa nchi yao. But they have nothing with which to build. Lakini hawana kitu ya kujenga. And they are encouraged. Na wametiwa moyo. To go and build the temple of God. Waende wajenge hekalu ya Mungu. Among the people who had this call. Na watu ambao walisikia mwito huu. Was a young man called Zerubbabel. Alikuwa moja kijana anaitwa Zerubbabel. And he went and he started building the temple. Na akaenda akaanza kujenga hekalu. Unfortunately. Kwa bahati mbaya. Among the people who came from captivity. Kati ya watu waliotoka kwa utumwa. There were people who had seen the temple of Solomon. Kuna watu walikuwa wameona hekalu ya Suleimani. They went to captivity as young boys. Walienda katika umateka wakiwa vijana. That means they had seen the temple of Solomon when they were young. Inamaanisha walikuwa wameona hekalu ya Suleimani. And after 70 years. Na sasa kwa miaka 70. They are coming back. Wanarejea. And now they are old people. Sasa wakiwa wasee. And they saw what Zerubbabel was trying to build. Na wanaona kile Zerubbabel anajaribu kufanya. And they would compare with what used to be the temple of Solomon. Na wanaona ilikuwa hekalu ya Suleimani. And they started to cry. Wakaanza kulia. And they said, oh, wanasema, we are finished. Tumeisha. If this is the temple,
Suleimani alikuwa ametujengea. And because of their cry, kwa sababu ya kilio chao, and seeking the face of God, it touched the heart of God. Ikagusa moyo wa Mungu. And God raised a prophet, a man called Haggai. Na Mungu akainua nabii kwa jina Haggai. He comes to comfort Zerubbabel. Ili aje amfariji Zerubbabel. Because he was busy building. Maana alikuwa anaendelea kujenga. Within his ability. Katika ule uwezo wake. You know, it is one thing. Unajua ni jambo moja. To cry over something that is not being done in the right way. Yet you yourself, you are doing nothing. Yani kulilia kitu ambacho hakifanywi na njia inayofaa, lakini wewe haufanyi chochote. Unfortunately, that is how many people are. Na kwa bahati mbaya watu wengi wako namna hiyo. We have many critics. Tuko na watu wengi wanakosoa. But they in themselves are doing nothing. Wao hawafanyi chochote. So God comes because of Zerubbabel. Hiyo Mungu anashuka kwa sababu ya Zerubbabel. Because he was busy building. And what did God say? Na Mungu anasema nini? He says, "Thus says the Lord of hosts." Anasema Bwana wa majeshi anasema hivi. To Zerubbabel. Kwa Zerubbabeli. I am about to shake the heavens and the earth. Niko karibu kutikisa mbingu na nchi. And after I shake the heavens and the earth. Na baada ya kutikisa mbingu na nchi. I will cause my glory to come upon this temple you are building. Nitasababisha utukufu wangu ushuke kwa hii hekalu mnajenga. Because silver and gold belong to me. Kwa sababu fedha na dhahabu yangu. I am going to make this your house. More glorious than the temple of Solomon. Nitasababisha hii nyumba yangu iwe na utukufu kuliko hekalu ya Suleimani. It doesn't matter how people see it. Haijalishi vile watu wanaiona. But I'm going to fill it with glory. Lakini nitaijaza na utukufu. You remember in the temple of Solomon? Unakumbuka katika hekalu ya Suleimani? The glory of God. Utukufu wa Mungu. It came when they put the ark of the covenant inside. Ilikuja wakati waliweka sanduku za agano ndani. But shortly after, less than one year, lakini baada ya mwaka mmoja ama the ark of the covenant foreign, sasa sanduku la agano likaibiwa, and it never came back. Na ikurudi tena, including now, hata saa hii tunapoongea, nobody knows where the ark of the covenant went. Hakuna mtu anajua sanduku la agano liko wapi. And it signified the glory of God had departed from the temple. Na ilidhihirisha utukufu wa Mungu umeondoka kwa hekalu. No, it had taken 44 years to build. Hata kama ilichukarimu miaka 44, and it was full of gold. Na ilijaba, the presence of God had gone. Mungu ulikuwa umeenda. And later, finally it was this, it was all broken down. Hiyo hekalu iliangamia. So God is saying, I will fill this your temple that look nothing in the eyes of men. I am going to fill it with my glory. Nitajaza hii hekalu yenu ambayo haikai ya maana usoni wa watu, nitaijaza na utukufu. Hallelujah. Hallelujah. And that is what we need to know about the church. Na hiyo ndio tunastahili tujue. The church or the gathering of God's people, the place where we gather, what matter is the presence of God. Kati kanisa mahali tunakusanyika watu wa Mungu. Kile kinajalisha ni uwepo wa Mungu. What matter is the glory of God. Utukufu wa Mungu. Hallelujah. Hallelujah. How many are with me until now? Bwana asifiwe. Kuna mimi mpaka saa hii. Now it says. Na inasema. Now the word of the Lord. Neno la Bwana. It came. Ikaja. When did it come? Ilikuja verse number 10, please. Mstari wa 10. Give me verse number 10. Nipe mstari wa 10. These are very simple details. Now listen to this. This is where my message is. Sasa hapa ndipo ujumbe wangu. Everybody read with me. 2, 3. In the 4th and 20th day of the 9th month. Of the what? Of which month? The 9th month. Tell them the 9th month. The 9th month. Pia mwezako September. September. Mwezako tuko September. Tuko September. So what happened on the 24th day of the month of September? In the 2nd year of Darius came the word of the Lord by Haggai the prophet saying. In other words, kwa maneno mengine, this word, hili neno, that God ambayo Mungu is about to shake the heavens and the earth, ya kwamba Mungu ako karibu kutingisa mbingu na nchi, so that the treasures of the darkness and the treasures can come, ili ya kwamba asina ya mahali pagisa na ya dunia ikuje. And God filling his house with the new glory. Na Mungu akijaza hekalu yake na utukufu. Because silver and gold belong to him. Kwa sababu fedha na dhahabu ni yake. Is coming on the 24th day
of the second year of the reign of Darius, and on the ninth month. Inakuja tarehe 24 katika uongozi wa Darius na ni mwezi wa 9. But unfortunately, or fortunately, lakini kwa bahati ama bahati mbaya, this is not the first time God is shaking the world. Hii sio mara ya kwanza Mungu anatingisha dunia. So God shaking the heaven and the earth. Kwa hivyo Mungu kutikisa mbingu na nchi. It's not a new phenomenon. Haikuwa ati ni tukio jipya. He had done it there before. Alikuwa ameifanya hapo mbeleni. And the people, na watu, go to verse number 11. Enda mstari 11. Please notice this. Verse number 11. Angalia hii. Thus says the Lord of hosts, now ask the priests concerning the law. The priests, makuhani, they were the custodians of the law. Wao ndio walihifadhi na kuweka sheria. They were supposed to keep the word of God. Walistahili kuhifadhi neno la Mungu. They were the ones in charge of what God had done there before and what he was about to do again. Walikuwa wasimamie kile Mungu amesafanya na kile atatenda tena. And listen, every one of you. Na usikize kila mmoja. We are the priests. Sisi ndio makuhani. We are the servants of God. Sisi ndio watumishi wa Mungu. We are the church. Sisi ndio kanisa. What will keep us strong to face our tomorrow? Kile kitatuhifadhi tukiwa na nguvu ya kukutana na kesho. Yes, our ability to become custodians of the law of God. Ni kule kuwa na uwezo wa kusimamia sheria ya Mungu. You hide the word of God in your heart. Unaficha neno la Mungu kwa moyo wako. What God did before, kile Mungu alifanya hapo awali, is hidden in your heart. Imefichika kwa moyo wako. Because you know he will do it again. Maana unajua ataifanya tena. You know if he did it to the children of Israel, unajua kama alifanyia wana wa Israeli, he can do it for us. Anaweza tufanyia. The Bible says all the promises of God, maandiko inasema kila ahadi za Mungu, they were written for us. Ziliandikwa kwa ajili yetu. God did it to other people. Mungu alifanyia watu wengine. Not for their sake. Sio kwa ajili yao. He did it for us. Alifanya kwa ajili yetu. So that as we read the Bible, ili tunaposoma Biblia, we may believe. Tukaamini. The same God, yule yule Mungu, who was with them, ambaye alikuwa nao. The same God, yule yule Mungu, who did it for them, ambaye aliwatendea. Is the same God with us today. Mungu yule yule. And is the same God that will do it for us. Na ni huyo huyo Mungu atatufanyia. So he tells Zerubbabel. Kwa hivyo anamwambia Zerubbabeli, go priests, enda ulize makuhani above the law, kuhusu sheria. What when they are before? Ni nini kilitendeka hapo ale? God is about to do it again. What wako karibu kuifanya. I prophesy to somebody here today. Ninatabiri kwa mtu leo hapa. What God did before, kile Mungu alifanya hapo awali, he is about to do it again for you. Wako karibu kuifanya tena. What God did to the children of Israel, he is about to do it again for us. Atakufanyia sisi. He is the Lord of hosts. Yeye ni Mungu Bwana wa majeshi. He is in charge of the war. Yeye anasimamia vita. He is in charge of the heavenly hosts. Anasimamia jeshi la mbinguni. How many are with me? Hallelujah. Now this was the word, hili ndilo neno, that had been hidden in the hearts of the priests. Ambalo lilifichika katika mioyo ya makuhani. I am about to shake the heavens and the earth. Niko karibu kutikisa mbingu na nchi. And now we will release treasure. Kaachiria sina iliyo kwenye giza. And I will bring it in my house. Na nitailete kwa nyumba yangu. Because silver and gold belong to me. Kwa sababu fedha na dhahabu ni zangu. And then I will fill this my house with the glory. Alafu nitajaza hii nyumba yangu na utukufu. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. And now go to verse 20. Enda mstari 20. That happened in verse number 10. The word that came on this same, now there's that same day, verse number 20. What does it say? Read everybody with me. 1, 2, 3. And again, the word of the Lord came unto Haggai in the 24th day of the month, the same. In which day? 24th of September. In the second year of the reign of Darius. Which the first one had come in which day? 24th. So it is the same day. Tell your neighbor the same day. Ni siku hiyo hiyo tu. Bwana asifiwe.
It is the same day. Siku hiyo hiyo. Now, the first word neno la kwanza was about to remind him of what God had done in the past. Ilikuwa kuwakumbusha walifanya siku za shaking the heavens and earth and releasing the treasures of darkness into his people. Kutikisa mbingu na nchi na kuachilia asani But that same day. Lakini siku hiyo hiyo. Now the word come. Neno linakuja sasa. In that same day. Hiyo hiyo siku. Now what is this going to do? I am going to release to shake the heavens and the earth. Nitatikisa And I will release the treasures of darkness. Nitaachilia asina. I will fill my house with the glory. Because silver and gold belong to me. Maana fedha na dhahabu ni yangu. But how will that happen? Lakini hiyo itatendeka namna gani? Verse number 21. Mstari 21. Everybody now get this. Sasa kila mtu kamata hii. Speak to Zerubbabel, governor of Judah, saying, I will shake the heavens and the earth. Continue. Yeah. Yashasema, and I will overthrow. That is the first thing God will do. Hiyo ndio jambo la kwanza Mungu atafanya. Now get this. This is now yours. Sasa hii ni yako. Hallelujah. Amen. Remember, we are talking of Jehovah Sabaoth, the Lord God of hosts. Mkuu wa vita. Mungu wa majeshi. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. What will he do? I will overthrow the throne of kingdoms. Amen. Amen. Now, according to the Bible, vita yetu tunapiganaga na nini? We fight with powers, rulers, authorities of the powers of the darkness of this present age. True or false? Ukweli ama ni uongo? Wangapi wako na mimi, Bwana asifiwe. Si hiyo ndio vita tunapigana? Yes. Tunapigana na nini? Nguvu, mamlaka na mtawala wa giza na kila fikra ambayo ni kinyume na kusudi na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Vita hizo ndizo vita tunazopigana. Lakini sasa Mungu anasema hivi. I will overthrow the thrones of the kingdom. Nitapindua sile viti na enzi za ufalme. I will destroy the strength of the kingdoms of the heath. Nitaharibu kila nguvu ya ufalme wa mataifa. And I will overthrow the chariots and those who ride in them. Na nitapindua si magari ya farasi na wale wanasipanda hizo farasi na magari. Horses and their riders shall come down, everyone by the sword of his breath. Na kila farasi na wapanda farasi wote wataanguka chini kwa upanga. Now let me come down to your level and my level. Wacha sasa nishuke chini katika kiwango changu na the word of the Lord today. Neno la Bwana is coming to Pastor Gikwa. Inakuja kwa Pastor Gikwa. The word of the Lord today. Neno la Mungu leo is coming to my brother Sam. Linamjia ndugu yangu Sam. My sister Chirotich. Na linamkujia my brother Robi. Robi. My brother, what is your name? Jina lako ni wewe ni nani? Now lift up your hands. The word of the Lord has come to me today. Come to me today, James Gikwa. Julius, that the Lord, my God, Jehovah Sabaoth, the man of war, will shake the heavens, and the earth, and he will release and will the treasures of darkness. And will fill my life. And will fill my life with silver and gold. With silver and gold. The Lord my God. Will overthrow. The thrones of the kingdoms. The thrones of the kingdoms. For me. In Jesus' name. The Lord my God. Will destroy. The strength of the kingdoms. The strength of the kingdoms. Of the heathens. The Lord my God. Shall overthrow. The chariots. And their riders. And their horses. And their horses. For me. In the month of September, the year 2016. In Jesus' mighty holy name. The month of September. It is a month of spiritual warfare. Ni mwezi wa vita. My life. Will never. Ever. Be the same again. Be the same again. In
Jesus' name. In Jesus' name. Amen and amen. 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 Give 3, 4, 5 people. Tell them you are my witness. Tell them you are my witness. You are my witness. Tell them you are my witness. You are my. Tell them you are my witness. You are my. Tell them you are my witness. Amen. You are my witness. You are my witness. Amen.